ni nini kinaongea, mdomo au roho? Kwa sababu akipa mdomo unabaki, lakini hawezi kuongea. Kwa unapoona mtu anaongea, sio mdomo unaongea, ni roho yake inaongea. Biblia inasema hivi, akasema nami roho ndio akasema nami, afu roho ikaniingia ikanisimamisha, akaniambia mwanadamu simama, ni Ezekiele 2:2 anasema, akaniambia mwanadamu simama. Alafu Ezekiele anasema roho ika, aliposema na mimi roho ikaniingia ikanisimamisha. Sasa angalia neno alilosema mwanadamu simama, alafu kilichomwingia ni roho, kikamfanya nini? Kikamfanya atimize yale maneno aliyofikiria. Sasa aliyesema na yeye ni nani? Ni Mungu. Anasema Mungu akasema na mimi, roho ya Mungu ikaniingia ikanisimamisha. Biblia kwenye Zaburi, kwenye Ayubu anasema, kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu inanihimiza. Unaweza kusoma hiyo andiko? Yes. Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu inanihimiza. Kwa hiyo alisikia neno la Mungu, roho iliyo nyuma ya yale maneno ambayo ilikuwa ni roho ya Mungu ikamuingia, alafu ikafanya nini? Ikamsimamisha. Kwa akuwa na mpango wa kusimama, lakini baada ya kusikia yale maneno akaanza kusikia kitu kinamsukuma simama. Ikamuinua, akajikuta amefanya maamuzi ya kusimama. Bwana asifiwe sana. Sasa umewahi kujiuliza kwa nini sasa hivi masuala ya uzinzi na uasherati na ngono yana nguvu kuliko mengine? Fuatilia miziki yote ya dunia, ni miziki ya mapenzi 90%. Fuatilia tamthilia zote, ni tamthilia za mapenzi. Fuatilia karibu kila eneo, ni masuala ya mapenzi. Maana yake nyuma kuna roho ya mapenzi au ya uzinzi, tena wazi, ambayo inafanya kazi nyuma ya yale maneno. Kwa mtu anaposikiliza, anafuatilia tamthilia za mapenzi, alisema mbishi wa Mungu jana, anafuatilia tamthilia za mapenzi, aoni kinacho, wakati mwingine hawaonyeshi, nasema hawaonyeshi kabisa mapenzi, lakini mwisho wa siku unaona wameingia chumbani, wametoka wanavaa, lakini hawajaonyesha kilichoendelea. Na wewe ni mtu mzima, nini kinaendelea kichwani mwako? Wakati umeona wameingia chumbani, alafu wakati hawaonyeshi kule kinachoendelea, wewe kinaendelea nini? Wale kimfungi wanaweza kufahamu na kichochote kinachoendelea, kwa sababu ni movie ile. Lakini wewe huku ndani yako inaendelea nini? Kwa baada ya kuwa unafuatilia na kusikiliza, maanake roho iliyo nyuma ya vile unavyofuatilia na kusikiliza inakuingia. Alafu Biblia inasema roho ikaniingia ikanisimamisha. Hapa anasema kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu inanihimiza. Kwa yale maneno yanafanya mtu anaanza kuwa anahimizwa kwenye masuala ya uzinzi na vitu kama hivyo. Ndio maana unaona sasa hivi watu wengi wako active kuitikia masuala ya ngono na uzinzi kuliko kuitikia masuala ya Mungu. Chochote ambacho kina uzinzi nyuma yake au kina masuala ya mapenzi, watu wengi ni rahisi kufuatilia kukuitikia. Hata kitabu hiki, hii kitabu nikibadili jina hiki, nikaweka jina fulani la kiuzinzi uzinzi ngonongono, alafu na kiuza kanisani, watu wengi wataitikia kununua, wajue kuna nini, kwa sababu mioyo yao inaitikia zaidi ile eneo, kwa sababu ile eneo limelishwa sana. Ila kiumbe kipya, utashangaa pastor, tarudi nako, sisemi kwa imani, nasema uhalisia, nasema uhalisia. Na ndio maana pia hata watu wengi mioyo yetu inaitikia sana kwa mambo ya kichawi. Hata ningeweka hapa title, gundua siri za wachawi wanavyoshughulikiwa usiku saa 8. Ah, ungeona kinavyotoka. Sasa tunafuatilia habari, tunaitikia sana habari zisizo za kwetu. Kwa sababu hizi sio habari zetu, habari za kichawi sio habari zetu. Habari zetu ni za neno la Mungu, hizi kiumbe kipya na kama ile sipigi dembe. Wanasipia sana. Lakini ndio ukweli. Ndio maana watu wengi sasa hivi ni rahisi kulogeka, hata walokole, kwa sababu wako sensitive zaidi na nguvu za giza kuliko ulinzi. Kuna watu wana taarifa nyingi za wachawi wanafanya kazi, mida yao, masaa yao, wengine mpaka ratiba zao za maombi zinaamuliwa na ratiba za kichawi. Anasema yani inabidi niwe naamka saa 8 kwa sababu saa 8 ndio saa ya mashambulizi ya kipepo. Ni upamu mbovu. Unasema saa 8 ndio saa ya mashambulizi. Unajua saa 8 kuna nchi nyingine ni mchana. Rais kabisa. Kwa maana yake hao wachawi wanafanyaje kazi kule na huko? Kwa
ratiba yetu haitakiwi kuamuliwa na taratibu za kipepo. Bwana asifiwe sana. Lakini shida ni nini? Tumejirisha sana hivyo vitu. Ndio maana tunaitikia sana hilo eneo. Chochote ambacho unajirisha sana, utaanza kuitikia sana. Na kwa aina hii unasikiliza sana, utajikuta unaanza kuitikia sana ujumbe. Lakini sio tu ujumbe, lakini pia hata maisha, katika maisha ya wachezaji. Au anaigiza tamthilia, fuatilia maisha yao. Hata kama anaigiza mhubiri, anaigiza filamu ya Kimungu Mungu, fuatilia maisha yake binafsi. Kwa sababu issue kio anaigiza nini? Issue yeye ana kinachobebwa nyuma ya anachokisema ni maisha ya mtu. Kwa fuatilia maisha yake, hata kama anaigiza mhubiri ina utukufu wa Mungu, huyo mtu anaubeba huo utukufu. Utukufu wa Mungu unakaaga popote. Utukufu wa Mungu ukae popote. Kwa kama mtu ana maisha mabovu, hawezi kubeba utukufu wa Mungu hata kama anaongea mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa angalia chanzo cha hicho unachosikiliza. Huo muziki unatoka kwa nani? Hata kama anaimba haleluya, hata kama anamtaja Yesu, Yesu inayotoka kwa mchapa kuitaki. Ndio maana wale wana wa Skewa asema mnamtaja Yesu yupi? Mbona tuelewe hii Yesu, lakini huku nyuma mbona tunaona kingine? Kwa sababu kuna maisha nyuma ya hiyo Yesu inataja. Bwana asifiwe sana. Mfano rahisi, labda mwaimbu kusikia, nimeshawahi kusema pia mahali. Mfano rahisi wa hiki ninachokisema ni maji. Tukichukua hii chupa ya maji. Unaona haya maji? Nimeupe kabisa ndani, meupe yani yanaonekana ni masafi. Nikiondoka hapa, nikaenda kwenye choo cha kukaa. Unafahamu choo cha kukaa ambacho ni kisafi. Nikachukua chupa ya maji nyingine ambayo haina maji. Nikachota yale maji ya chooni, nikajaza kwenye chupa, nikafunika. Nikija nikaweka hapa, unaweza usione tofauti. Lakini nikikwambia ni maji yapi ya kunywa, yote unajua chanzo chake, utachagua yale ya mengine. Pamoja na kwamba yanaonekana meupe. Usafi wa maji sio rangi yake. Usafi wa maji ni kule anakotoka, kwenye chanzo. Usafi wa muziki sio maneno yake. Usafi wa muziki unatokea kwa nani? Kwa kama ni muziki msafi, maneno matamu, mazuri, kama yanatoka kuchapa, haifai kunywa. Ni sawa na maji yanatoka kwenye shimo la choo cha kukaa ambacho ni kisafi, choo safi. Lakini ukigundua yanatoka mle, huwezi kunywa. Ndivyo ilivyo na muziki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna muunganiko wa muziki, ndio nilikuwa najaribu kueleza. Kuna muunganiko wa muziki, wimbo na roho ya yule mwimbaji. Angalia vitu vitatu katika muziki au wimbo. Jambo la kwanza, unapaswa kuangalia maneno. Maneno ya huo wimbo. Hiyo ni level ya juu kabisa. Lakini jambo la pili, angalia maisha ya mwimbaji. Maisha ya mwimbaji. Lakini jambo la tatu, angalia uelekeo wa huo muziki. Maneno yanaweza kawa hayana shida, maisha yake yanaweza kawa hayana shida. Lakini angalia anamuelekezea nani hiyo wimbo, hizo sifa. Kwa sababu kuna nyingine inaelekea kwa Mungu. Kama maneno yako safi, maisha yako safi, inaelekea kwa Mungu hiyo safi. Bwana asifiwe sana. Maneno yako safi, maisha yako safi, inaelekea kwa Mungu, hiyo ni nzuri. Maneno yako safi, maisha yako safi, inaelekea kwa shetani, hiyo sio nzuri. Sasa ni ngumu kuwa na maneno safi, maisha safi, hapo ielekee kwa shetani. Lakini uelekeo ni muhimu. Je, unaelekezwa huo wimbo, unaelekezwa kwa Mungu, unaelekezwa kwa shetani, unaelekezwa kwa watu, unaelekezwa kwa nani? Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema na usana sifu tu mpenzi wake. Kwa tamwimbia tu mume wangu. Bwana asifiwe. Lunga yako basi. Au utakasoma wimbo uliobora vizuri, mwimbie mume wako wimbo uliobora. Achana na habari za duniani. Bwana asifiwe sana. Yaani ametoka kwa mtu mchafu kabisa.
Na yeye alikuwa anamwimbia malaya wake. Tena hata sio mwanadoa wake, anamwimbia malaya wake. Wewe unachukua unaita